Asante sana Leah Hamis kwa taarifa yako hiyo. Makala ifuatayo imeandaliwa nami ambaye itatuonyesha uwezo wa watu wenye ulemavu wa akili katika kufanya shughuli mbalimbali zinazolenga kuwawezesha ili kujikwamua kiuchumi. Watu wenye ulemavu visiwani Zanzibar wanakadiriwa kufikia 16,000. Hii ni kwa mujibu wa sensa iliyofanywa mwaka 2012, ambapo kati yao idadi ya watu wenye ulemavu wa akili wanakadiriwa kufikia 1,600. Ifahamike kuwa watu wenye ulemavu wa akili wamekuwa wakifanya mambo mbalimbali mazuri na makubwa, tofauti na inavyodhaniwa na baadhi ya wanajamii katika mtazamo hasi. Hawa ni wanafunzi wa awamu ya pili waliohitimu masomo yao chini ya mradi maalum unaotekelezwa na jumuiya ya watu wenye ulemavu wa akili Zanzibar ZAPDD, ukiwa unalenga kuwapatia ujuzi wa mafunzo ya amali na kuwezesha kujikwamua kiuchumi, kama anavyoeleza mkurugenzi wa jumuiya hiyo. Hivi leo kwa furaha kubwa tunasherehekea mahafali ya pili ya kundi la pili la vijana wetu wenye ulemavu wa akili. Lakini pia ZAPDD imeanza mazungumzo na maafisa wa wizara kwa upande wa kisiwa cha Pemba, yakiwa na lengo la kuzindua programu hii mapema mwakani, yani mwaka 2022. Kozi nyingine ambazo jumuiya imeazimia kuzianzisha kupitia programu hii ni pamoja na uashi, ufundi umeme, useremala, upakaji rangi pamoja na tatuu, yani painting and tattoo. Wito wetu kwa jamii ni kuwapokea vijana hawa na kuwapatia ajira ili kuondokana na dhana pamoja na mtazamo hasi wa kuwa watu wenye ulemavu wa akili hawana uwezo wa kujifunza na hawana vipaji. Miongoni mwa wazazi wenye watoto wenye ulemavu wa akili wamekuwa na furaha baada ya watoto wao kupatiwa ujuzi huo ambao utaenda kuonyesha ubunifu na uwezo wa kuyafanyia kazi mafunzo waliopatiwa. Situchoke. Sisi hatukuomba Mwenyezi Mungu kutupa watoto hawa, lakini hii ni neema na kudra, mimi nasema na faraja kwetu sisi. Nisingesimama nikaenda nchi tofauti tofauti kama nisingeza watoto wenye ulemavu wa akili. Lakini leo najigamba kwamba nimefika mbali kwa ajili ya watoto wangu niliowazaa. Niwaambie wanangu kwamba leo tupo wazazi wenu tunaunga mkono, lakini hichi mlichokipata kutoka ZAPDD msizarau ZAPDD. Sisi ni mama na mababa, lakini kuna na wengine zaidi ambao kwa wameona wao wahangaike watafute popote, lakini nyinyi msome na nyinyi muonekane. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awafungulie na nyinyi mpate ajira muweze kuja kutusaidia nasi. Mmoja wa walimu wanaofundisha watu wenye ulemavu wa akili hapa Zanzibar anaeleza namna umakini wa watoto hao wakati wa ufundishaji wa masomo hayo. Kweli vijana wetu hawa wenye ulemavu wa akili ni vijana ambao kwa kweli wanakuwa wana uwezo sana wa kufanya kazi, sio vile ambao vile tunavyofikiria sisi, kwamba tunafikiria kwamba ni watoto ambao walikuwa hawana uwezo, lakini watoto ambao kwa kweli tumebaini sisi kwamba ni watoto ambao wenye uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi, na ni watoto ambao tunatumia majumbani mwetu katika hali ya kufanya zile kazi nzito nzito. Kwa hiyo yani tumechukua bidii hii ya kuweza kuangalia nao kwa jicho la ukaribu sana, kwa sababu ni vijana ambao wenye uwezo la kijamii, na kwa kama vile haiwaelewi kwamba ni vijana ambao wenye uwezo, lakini sisi wenyewe tumejitita katika kuwasomesha somesha mpaka ili waweze kuelewa, yani waweze kuelewa zile performances katika mambo ya kufua, mambo ya kutandika vitanda na katika masuala mazima ya usafi. Akizungumza kwa hisia kubwa, mmoja kati ya wahitimu wa mafunzo hayo ameiasa jamii kuacha tabia kuwaficha watoto wenye ulemavu, sambamba na kuiomba serikali kuendelea kuwaunga mkono katika kuwapatia ajira ili na wao wajiendeshe kiuchumi. Niambia serikali itupatie ajira, na sisi tuna uwezo tofauti, kwani ulemavu si kikwazo wala sio changamoto. Tuna uwezo tofauti tofauti, huwezi kufanya lile utaliweza. Kwa hiyo serikali inaomba ituajiri na sisi tuone kama watu wenye uwezo wao. Kiufupi, swala hilo kidogo linaniuma sana, sa kuficha watoto walemavu ndani. Ule ni mtihani tu, Mungu kakujaribu. Sa kakujaribu anataka kuone utamkufuru ama utamshukuru. Kwa hiyo wazee wanaoficha watoto ndani, naomba watoe, tuje tujumuike sote, wahamasike na wao wasafiche ndani. Ule ni mtihani tu kiufupi, na rejea tena, Mungu kakupa,
utamkufuru au utamshukuru. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Mali ikaeleza azma yake ya kuhakikisha inajenga skuli mbili kubwa za Dahalia Unguja na Pemba kwa ajili ya wanafunzi wote wenye ulemavu ili kuwawekea mazingira bora zaidi na kuhakikisha wanapata haki yao ya msingi ya kupata elimu bora. Baada ya kuingia wizara hii nimehisi kwamba yako mengi ya kufanya kusaidia watoto wenye ulemavu wa aina zote. Katika hadhara hii nitangaza rasmi kwamba tumefanya maamuzi ya kujenga skuli za Dahalia Unguja na Pemba ambazo zitachukua watoto wa aina zote za ulemavu. Na tutawajengea mazingira ambayo yatawawezesha kufanya yale ambayo kwa hali zao wanaweza kufanya. Najua wenzetu wa elimu jumuisho wana maneno kwamba lazima watoto hawa wachanganyike na wengine, na hili pia tumelizingatia. Katika hizo skuli ambazo tunajenga mbili Unguja na Pemba, tumeandaa mazingira ambayo kila mtoto aweze kushiriki katika elimu, lakini walio karibu nao waweze kushirikiana nao vile vile. Bila shaka tumeshuhudia uwezo mkubwa wa watu wenye ulemavu wa akili. Hivyo ipo haja kwa pamoja kuunga mkono juhudi hizo na kuhakikisha wanapata haki zao za msingi na kushiriki katika harakati mbalimbali za kiuchumi, kisiasa, kijamii na michezo, kwani na wao ni sehemu ya jamii. Rashid Ali, Island TV. Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like. Andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.